Kakamega County, Malava constituency. Nilianza kucheza kama niko high school, Ibinzo Girls. Hapo ndo nilianzia form 1, tukaenda provincial. Alafu nikajoin ligi ya Eldoret Falcon. Hapo sasa nilipata opportunity ya kujoin Starlets 2018. Nilikuwa lucky kwa sababu mimi ni msichana peke yake mwenye anacheza. Kuna seven boys, 3 girls, alafu mimi ndio nilipatikana na ile talent ya football. Ili feel poa, but hiyo time uko young na uko shy, hujai pata team, national team ni jina kubwa, lakini nilijipatia tu hiyo moyo na nikaenda nikawaka hard. Mwenye ananispire ni I think my parents walinijua kitambo, wakaendeleza hilo talent yangu kumotivate. Wangekuwa wengine wangenikataza, but wali take in, wakanisaidia, na ndio huyu mimi hapa. Itakuwa poa nikipata na Cameroon. I think hiyo ndio natamani tu kumit nayo, kwa sababu wana play pia sisi tupeleka hapo experience yetu tupatane. Naweza feel poa, itakuwa humble na I will go for it. I will work hard. I make sure nimeleta your cup. Na itakuwa pia more important kwa wenye watu wenye wananifollow. Na ni make Kenyans wakua proud. Na ni motivate pia wenye wananifuata young players in the country. Kama boy, naangalia Luis, huyo defender. Kwa sababu role yangu ni kudefend. Na muangalia na ule holding wa Arsenal. Ando na muangalia, at least napata idea, ndio pia mimi ni put kwa nikiwa kwa game ni apply hiyo kama inawezekana na niweze kuifanya.